wangalizi watukufu wa Facebook FM, waishilizi watukufu wa radio kazi, wandukaya wonga mdudunga harama radio mitamul FM, wakumori mjunda hundani, wakumori mjunda hobonze, wandukaya o nyudunge Facebook FM, na nyikanyi kamu idungu, shanyuwira wakati, nana ya wanukaya o, hweni mbika ujihundu harama mala matukufu ya hae, Njaka na ufanya emisyo sikuwa le unu Holigo Mbabu za tambu za kilemevu Kasti za kilemevu za ki Mbabu ade shanga mjua yoka na Zihazi kasti nyangu Sha Yo wajibu wakati unu Holigo ndo wafati Warwaswili Wahima na nyasi Fakridin Abdul Halik Kaya o mwandishi mzamani Wahele jumba la chambre de commerce ikawa jau zedomana muswa kanizo akamamru wahe konori kayo konori inu de le chama liongoza wa federation ya mpira wa mdu ngiwajibu wakati unu holiho do fariki dunia wa hahe harma elapitalia samba Rijeribe handa numuonu watanga kusonima zefami nana wakaribu nae nana wanduka yao wapasi wanumsiba unu kaya yao manyasi Fakridin Abdul Halik haka mungoni mwanduka yao ajaka uvora na mundu alhamdulillah haka mruwa aman haka ushileziza haka ushiliana numuonu pia Kaya o msiba unu ureme wa Komori wote pia msiba Adoza sama ngodiho neze hitlafu za koneksyo la kanizo Tsuwenza hatu Ye muangamifu wa coronavirus makatianu Ngu tsinzo tumbona ni harma unumasiwani Arijihawa karibu nasi Haridziha wa hule nasi, kabutubira usiku na hareja ziha, mwonwe hawa ya karamosho shamwali, abaha inu, harara na taradu dilisali njia usoni mawa wananchi, harmosho so shangazija, hodi wende hawa nziru, raigabili wakati unu. Karna ushiriki, karna wansu, hukana zinzo tipia zilabu mgujuu, watike mgujo shiriki, Watsike mrujwa answi, hofo mewa hahe. Shala dima, rijeruwa lesa wakana, ihawake tinyangu, Fakridin Abdul Halik, garjo ureje harame parkuru ya hahe, wakana rambi wakana ikamkandanya mru, ambadi ndingwe dunia, waluka juma uvumbu wazenje maza hahe, abonge garjo ureje harame parkuru ya hahe. Rijeruwa lesa waka mru hindi, Haukana unumsiba mziro kabisa. Warema harma ye mashababi wonti pia. Warema harma generasyo. Yarema uso ni mwanduika wakaufanya hazende nao. Yaka uone na mneka yao. Haka uyenshi yaka ushale nubi na damu. Bana Fakridin Abdul Halik. Wange mnezi mguna msamia haukana harma nti usitabanu. Rikanda sina ya harma ya mabangu ya Facebooku. Rikanda sina ya harma. Mabangwe bali na bali, rikanda sina isha mnezi mgu hata manarege shumbe shahe. Hashirenge, kana zimshindao. Shaha tika anza nibe mesaji muhimu wano. Ya ukana, sirkali, hamara asaya, ya hawake tinyangubu sirkali. Narishelee wa karibu nasi, narirenge zirazima mbali na bali, zauhi wa karibu nasi. Nitilindele wa wafumu lika ungu juli haniho. Ngeri shemeze. Wanunga wa watiti wafawa hena usiku. Naruona wana mabuli uzo mmeu. Hena usiku nguwa chungori bira. Wau, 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 wau. Wabalia. Wanangu ndu wadzihi. Wangabili ziha wena usiku. Na chukabja kaufa wandu. Kaufa wandu. Shwa wakati unu. Ni mtoto hoi. Utotaradulu usoni maa. O wananchi, abangenga riparao hajikuu.
Serikali au kana mrengeze mesure necessaire bo serikali. Hawifadu wananchi bani makati de bungu na tuka madu wakati unu. Kana madu ni hula le bunga taka madu wakati unu. Zoti pia ngari sijuwao. Ah, ngari sijuwao likawona. Shabahainu le bungu li hawa mbina mruaji. Mwone ukane la hajahunu li nubungu jinruaji. Corona shainu na uya ya nyumeni. Kanga lizingaro reulo mtiti reule muhu. Wakati hula baka mezuri fermu. Ha? Waka ya namna tsai la yohifadhi maraia. Abayone sirkali mjamlashe. Harmaze mezuri. Namna je mjoujwa mbuwe zindu. Mjoujwa mbuwe zindu kodi. Mwespozi wanahatu harma e danje zika ulo zidi wakati unu. Harmaze universite. Harmaze ereza sirkali. Eba nwenziro sirkali mwona weyokana. Wakati unu. Wakomori pia. Kabati mkomori. Ujoishi ya ukarenga mbuwe mezuri za ukifadhu wa maraia. Ushe mkomori na shemeze horigo. Zenungo zila ubishi. Haa. Kari parao hajikuwe mhuwa he daula fahamatu rais kolonel Azaria Sumani yaukana ngebidiyo ure jaydingone harmaze mezuri wazirenga netoka mifumo miili wakarita makarita bawe daha netoka mifumo miili riwone namna zenongwa zevolueo riwone namna daraja ihe yao riwone ribimise hawarans ngeri reje harma eze miyesha tuwa kamalanda wakane hawa ketinyangu. Hawa kesi nyangwe, hawa yulo samba kesi nyangwe. Sisi ritsa Facebook FM. Rende samba rafane reportage. Riwone e vahiri. Hata mpaka na wakata nuko autorizasyo. Hawkana ngabu ari zinji zunguli yao. Ngabu anrombo kana samba urende hawa muhamazamu. E kamdu hende higo. Kamdu haroha. Nduna himidie. Shaini hondo hiyo ngule mna mkuku hae. Shaini zonti pia horo harmaze mbalibala zinu. Lika nyinyi madhamana mbuli. Zimpaka choka mimu baidi. Chana mtubula tangazaji wanro waji. Wende waone ese, waone, wafilme. Wangalie zijirio samba wanro waone. Wahadisi neno wawade. Garoto utema bulizoma uyala. Rahadisi neno wawade. Ha? Riwone riyeshe zijirio samba. Bezo ni uka sinyangu. Kika kwedi. Henamru hambiwa wakati wahe. Shaba tu hamsongeza. Na mimi tazana ngesho bashino wakati na ukamle harma wakati unu. Tazana ngesho bashino. Nirande homage nyenda mnu. Nishukurie. Wanonduka yao. Ngwa uma afronte harma. Ye mtoto woyi wanu matwabibu. Wanu anruhae kozebu. Wanu anruhae croissant rouge. Wanu anruhae omes. Maaja wa hao. Wanruwa ntipia za janibu zo ntipia. Ika yao, hena usiku. Waenshio, wadzihao. Waenshio luna, wajua yoka na wanruwa. Nga farikuwa cha mundo wade unu. Shwa kwa jabandu, kwa jabandu ni wata. Wahimi. Ngari juwa yoka na wanruwa na mishara hao. Owinji wa hao, wawaru wafano kwa zepu. Mishara hao, demguli bakara ntimidi. Owinji wa wawaru wafano kwa zepu. Leba hena usiku kwa zepu. Rifuli yao, bu hena usiku. Omishara mwinji wa hao, kara ntimidi. Ye kozepu hata mpaka ndaba hainu. Hata mpaka ndaba hainu kozepu. Kwa tina statu. Ye kozepu kwa tina statu. Amo ntufumbuwa. Wanafano hazi ma volontero. Wafano hazi armaze kura san rouge. Neze kura rouge. Wafano hazi hunu. Garijuwa waze kondisyo za hao. Garijuwa waka. Wanafano hazi wali marufu. Wawonwa mishahara. Owinji wa hao. Deka mbuli wazi huku menazi tanu. Owinji wa hao. Afangela dhima wa mwanda wanu. Ruwaonese solidarite hatu na sina ni matuabibu. Mliyo samba. Ni matuabibu. Ni wanulikaya mfanyo hazi hena usiku husha. Mtane zile razinu. Ngabu wanulikaya o. Randile bade ni landisa. Wafanya mezimili kwa jaona ze famiza hao. Wafanya mezimili kwa jaona wakaribu nao. Wahimi. Hamadari madari haukingi wa wadi unu. Lazima wakati unu wakumuliru wa nese. E solidarite hatu na sina unu. Lazima uru wa unese. Ruahimiliye. Nana misale hatu. Litsidu nge misale rebeche sirkali. Na nge misale rinike wanu. Walulunu wawadi wa inshoza nungozinu. Baga mwona misale ujoba nukafutuwa nge nunda hubi. Mwono ye korona. Handanika harma wizara ya ekonomi. Ije tolo yabo, ibewa harma wizara ya unonu.
itola bana ba hayo ni beshwa belu na idarus mhuwa idara hazi na ibecho na mandishi jimla wa serikali sharma ze idara ze onti be ka turne kabati idara ziba wafanya bila waronesa zabari akaitwa hunu zabari rebe hunu au yafanya hindi wa kabati hemi sana hija uri jua kana hena usiku usha mishada itumi shashige jao ketua suru onuka ya onde waladhim ha ketua suri amonge yenge lazima misada mtuka udoi beha mwibeshe wanonduka ya o ngwa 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 ishiwa le badelinu 24 sur 24 ha 24 sur 24 kabati ngwa ishiwa hena usiku hena dakika ngwa ngwa uharmaze la pitali ngwa uharmaze ambulansi wondo wa ziha wondo wa ona ngwa ishiwa ngwa ngwa hani sijira bena mna johon ruwa nukaya wakawla dhimu rike masole nila sina o nywandu mlibwa o ye mishahara ya emilio na emilio 500 ha rajo ona kakwa nywandu ma revolutionary nywandu kaya mwanzo hubul watu anumina iman na msakrifye mishahara hanu nikon ruwa nukaya o nga uma afronte armale balinu ina usiku wasina uduwa ze force de l'ordre gendarmerie police he hazi pada mwana waifanya waja huu. Beke nga mwama wotu wafanishi hao. Nga rukubaliyo. Sert. Nga mwama wotu wafanishi hao. Nga mwama wotu wafanishi hao. Nga mwama wotu wafanishi hao. Majandarmu mwama abuzeo. Ha? Mapolisi mwama abuzeo. Chake na uzu yake karo watina shime. Raonesa ukana. Eze nao naela dhimuri zambe. Eze nao ndona dhimuri zambe. Rizonese. Haramaze mbawazimzo tipia. Ha? Na rengeze do mana bo sirka na rebeze di koli. Saidina rais wa Komori wanti pia kwa utayar. Mifumo miili bahi ritunde riwone. Rebeze di koli. Rebeze mbo. Ani leo volo volo msono muhimu. Wahuza nguwa kati huno kakawa tu urjansi. Toto uba ni waheze nguwa rizie mbabi waheze nguwa ranzi. Ha? Ribulu waesha hula. Ahuri hanise mbo kanga sina shilo shambwani. Ya sina shilo shajuu. Na rambe ni waheshe ireo na mwede na mwede shilo sha volo volo. Ni waheze nruovi na mwede shilo sha hula. Iliribu nguze mbabi wa msajaja. Iliribu nguze mbabi ya haweka undo ilio. Kanei hawaka etinyangu. Risimeranzi rifiwa pia, rihisa pia. Wakalasi wa shashi. Waneke shini, yeke farate, yeke tijinda wa mingwa foma chasisi. Huunu watofa mzima mjini. Mjini. Sikari limba hindu. Nangabuduni yeke yao. Nguafuwa ndu shihui. Nguahamabala kabjafa mdu. Watu famu mzima dahoni. Abwe famu suwezi kari limba hindu. Disinungwe tilo kana. Ye farante kwa tatu shindiha. Ye hule kwa tatu. Ah, si mwana ina mwaya bo. Ukara siwa shashi kwa pipilasu ya hatu. Nitimeri zihipi wa karibu nasi. Awo wafuma waziri maidea umararu. Kaftu zombe ya. Ngerabe nga nagoze mezuri mbali na mbali. Wakati uja. Wa utanga nyemata. Na mimi nga mparo. Zijani bumbali na mbali. Rani mshangira wezi. Rani mlo kinyumenezi. Rani mto yezi mto hunu. Ya ukana hena mdu na je. No msaada waha wakati hunu. Na mdu wa majoma ni mdu yo. Hena mdu na je. Wendu wakati peplu. Luna bezu ya nda hunu wakati nda hunu. Chantudu wakati waruhani nji. Wakati nda hunu. Wakari rifungata nyemata. Ha? Rifungata nyemata wakati hunu. Swanti pia. Amonge, heha wanziro, ifumia warme korona, haurapele tena ukana resisteze mezuri mbali na mbali, mruwati wane nziro, hoso mwono, mruwati wane nziro, hote kashne, mruwati himera nzize nungozi gangaranzi, ngeyame hulu lapital, ngoji sante mle mevu, narende, beke, gari tuwate kapasite, zilo armazi lapitali za hatu, wakazi nuri zamba, ya ukana yewe madhamana, yewe kare sholo mwiso. Bahata natuka ulo rengen rege ya pashie. Ha? Hata mtuka ulo rengen rege ya pashie. Ndi atae zirobo onze. Ngojo bila elmaru furanzi. Kare sholo mwiso. Ehe. Nga wadoka mawaziri leo. Mawaziri wa honono. Watuto subuti. Wabiro la pita lele marufu. Kwa wazingara nele bungudinu. Kwa wadato subuti. Wabiro la pita lele marufu. Na wadoka mawaziri wa honono. Ha? Wadoka na dhamana. Shako waja sholo mwisu. Wakana mkalo zamba wakana. Na resholo mwisu. Wakana ngabo leonga wa maudu.
Nimune zile kama shele maudu ya hanyu. Baba nu korona ngujo na zahe zi nge jovisa. Maudu kamunoka na zenafati za upiar maze buto. Raishelea. Tainu. Mwadika wati laboratuari taila. Ha? Ezilonzu wali zigaro nai. Ezaka humu zingaro nai. Tainu wabahe nga lura nisharma. Hato rinzi ulekawe tirkal. Hamangwa neglijia. Wakana mtu nesesite. E mwa heda ule ubae misihiri. Rijokane misihiri hato rabeleleze kodi. Kabutweda wanruwe njii. Hamadi nema ndondo mwoli kodi. Nituwa minike misirige jazao. Hamadi zeli kodi na mnazi jazao. Au nituwa minike misirige jazao. Hamadi na mnezino zijazao. Hamadi na mnezebiro zijazao. Abonge. Wakati unu gara nishu harama wakati ujiru. Hai coronavirus. Wanduka nga mdudunga makatana mwe Facebook FM. Narizinga rane maata soti pia. Naritilinde sirkali. Hena mbuna fanyele funvula hahe. Hena mbuna fanyele mbabi ya tuka ushinda. Hena mbuna jino msanda wa hahe. Wewe ulo udahoni. Ha? Wewe ulo karibu na. Fanye mbabi ya hao uto ushinda. Ngeri jerla umundokana wakati ngo johuja. Ha? Wakati ngo johuja wa ufanye bila ya huwa nruanu. So wakati unu haa. Unda ulo wakati mungo ziyambo kana. Ekele toa ifangilo ibibili juu. Kawa jahana faraka mbili. Ye faraka nzima. Ye faraka nzima. Da inu lo utanganya na sonti pia. Ha? Lo utanganya na sonti pia. Rionese. Ogurma wa hatu. Hewa nzima. Hewa nzima ritraverseo. Kabo wananyasi wa heo mesi. Woko mwari. Woko fanuwa za ramwe sistem do natonzuni. Waja u. Nana mba wa heo mesi. Ngo umwali. Ngo yishuwe na usiku. Ngabu walo unu. Kwa ishu hena usiku ya ize nungo zinu. Ngaru wabesho marahaba. Na wambi ukana nga sinda nyi. Nyi ndema ero ya hatu nda nyi. Sida wanu walo armeze conference de presi. Wambu mnyanya hena usiku. Na nyi mlo madetermine. Mlo armeba na inu. Nyi ndema ero ya hatu. Na sisi ngaru wabu mneziku mtukufu. Eka mnezi mga harivukisha. Nene badelino. Wakana karutujua. Iba ndobi. Iba ndobi wakati unulu harumese karalmauti. Karutujua. Iba wakati hindi. Chaka mnezi mwa rivukisha nele bungu linu. Garutoto wakati wa mkazane midai mahususu harimwa wanduika yao. Wanduwa mishahara 40 mil. Na mishahara ya 35 mil. Na mishahara 25 mil. Chama diwaza mahati mastere mlo harima taba harima zela pita nimbali nimbali. Abo ngari mrandenu omaj. Heze mbwa na mziwa nao. He hawari traverseo. Misha waja usirkali nga nyafumfu kwa harima lesu ala linu. Ya ukana. Ze mezuri marenga raha. Garanzo mezuri za urihifadhi wakati unu. Garanzo mezuri za umetrize wakati unu. Wakaneha waka itinyangu. Kama ujwa mbuleze universite. Mbuleze likwali. Mbule msa jaja. Mje mbae misihiri. Mbae unu. Ani mfana nungu utawala ikayao. Samahani katezele jisha. Zenongo kasinyangu. Simabani konda ula wakati ya ukana. Hubul watu animinal imani. Narizie malapizo. Narizie ukana bala ubeidi yo yenga ukana. Itagulonzi lohondu wanu. Wanubeke mungu wangboza kwenye. Ah, bala ula yenga azadi. Bala ula narihensi. Kwa bala ubeidi yo yenga azadi. Bala ubeidi yo yenga. Narangali wakati unu. Kabu wananyasu walo prizo. Mikalo zonesa wakananyasu walo magobani. Adho. Bo sirkali yewe. Eze hawazulo magobani ngizo nziro. Wananyasu walo magobani ngwa harma hawa nziro. Ema prizonye, ketsina we la hunu. Wanata sambulonda ya eche, ungu bibulonda ima militeri. Ma militeri wawo, wabadilu hena usiku. Ngu bishosha hula hena usiku. Ngarijuwa we hawaruloni yo. Ngabu sambi. Ngabu wawo magobani, mzaidi wawo mengo wawo jana. Watu lombaba wawo wazimu wabazizo wawo ya habo. Ikanga wawo nusu ya ma prizonye, rituhumu ya wakana. Ngu wawo naze somtom, ya tuhumu, karjana wakone korona. Ngu wawo naze somtom ya wakana, nge mkinisha waka ilandi yo. Hata mpaka daba hainu, kama tima zuri za rengwa za kufifadhe maprizoni. Changwa wea mwa ujumoto uranganiwa. Haa. Ujumoto uranganiwa. Wakomori. Narizio ubishi. Wakomori. Rani mlo kinyume na azadi. Rani mshangiro wa azadi. Rani mlo tijinda hubi. Narangalie za rafirisho wakati unu. Rihifadho wananchi. Mnezi mga jaili ono alo prizo. Mnezi mga hifadho nele badelinu. Mezingwa jaile sirka na we waziri. Wahe suya ikaya wahe pirizwe. Ikawa mungu no hama hafoe roho. Ani kutujua hata.
Yekolo sisi renda hunu rilenga hunu. Ha? Mbajojore mabano asaru hajibe samba. Aumra saru hajibe el maruf. Kujwa mabano watu mabano wabazi ziwa watu ujwa hula watu ujwa zenda watu ujwa zenda wa. Walo pirizo kati hunu. Abonge waziri wae mahakama. Ha. Kani mwona mba habari. Na mwambi yukana. Ya wake tinyangu hawa ilo pirizo. Ha? Ya wake tinyangu hawa ilo pirizo. Na reshelewa na nyasi. Abonge mesaje na kandanyeni ibeti kandanyeni ibeti mwono watanga usu ni mwema na nyasi. Yariba dingo kati unu, Fakhreddine Abdul Halik, kaya o msiba koti mwangu, rijie mwana nyasi umare musin, kartujua iba waka ye ujoko poraba honda mweje, shakar paro sirkal, rirenge ziangazi mambali nambali, rihifadhe maraia, rihenti, hotuma, sharihifadhe maraia. Banu hata wandu warengu wawahe kuvrufe, otungana wandu jana, wabali natulo jandar mera harmamna selwili, ya tuti mizi hata dimetri. Bani hapa kartu hifadhe, ya bo kartu hifadhi wanube kemdo arego kuvrufe ne ulto tandar meri onate hifadhi ya hatu ngani maexpose armeze ya disizinu na muimagine kam nega mru mzima mwende mtu wa jandar meri mdo la kanele bungu hatu la seluid haja tole ntu wabili halibeze fense kimili hatu le ntu wabili wajepa balo mengo mine tsena wende waziko nele bungu li ntena wardi na mwane hawa karna paro zi ya armele kartu kabanu jemeli jenanga kartu kabanu jemeli jenanga rwenda rehije rwenda rehije nene mwende kabanu. Au kani kartu ni ngazi mezuri za uhifadhi. Mezuri tunobaye misihiri kwa sirikani. Mezuri tunobaye misihiri yote ni mezuri za urenga za uhifadhi wa maraia. Nga mwena wako mwaruwarongo wa maore wajaunzuwani. Watina mezuri choka yonzi. Wawo hata mbaibazaha na kwa tuniki wayo. Kari wana wena usiku. Zekosa kasa meri chungo janzuwani chungo balo wako mwaruwarongo yiko. Arihifadhu ze nungoo, arihifadhu wananti. Karuwana wana usiku. Ha? Asima ufronte harma ya disinu wana usiku ariyashio. Abonge mimi nga mparo sirkali. Ya wakana renge ze mezuri neseseri. Rijihifadhu. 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 Ibe kwa wanruda wanu. Iko wanruda wanu. Alika kweli. Na urdofa pia ranzi. Ngiwaji wambi ukana. Ngwajua rihifadhu. Shaze nukasinyangu. Hata mpaka labe keto kati ya zamaveleji. Keto kati tati. Chirongo za mana ibanu. Gamta usama waka nja kusudi. Cha. Kandani birile mbabi. Holi hondi hawa nziru. Ivumiyo harma. Ilapitali ya samba waka na ritaha. Rendiri la vizite ilapitali ya samba. Rifana reportage. Hata mpaka labe na kardjanikiwa iruhusa. Cha angarjoba mnezi kumtukufu. Rishindende. Ila filme riwonese riwone. Ezijiruo higo. Rienshe dhahiri, riwone, wakomadu wawane, wakananga ari zunguli yao, hata mpakanda yabo, mimi ubeidi lahi ulio, wa mshangama, wa khathuman, wa usufa fumbamba, jema pia salamu, asantum, wa ilalika.